Sasa ni watoto wangu. Mmeshidaje? Poa sana mama. Poa sana mama. Basi naishi njaa sana mama. Elvis hapo kupea food. Hapo. Mama nimempea lakini kuna bomba. Bila ya tushikane. Mama, herungi kwa ungana tu chakula lile. Adi mtoto wa Eunice hawezi shiba na kona wania. Mama, tabia na kudanganya. Nimejenga chakula mob mimi kakula kiasi. Elvis, nikitoka hapa nilileta kama nimekuambia aje? Sio chakula ni za bila. Mama. But nini? Nilisikia njaa nikakula kiasi. Elvis, nimekuita mara ngapi? 1, 2, 3. Mara tatu mama. Kuja hapa Elvis. Nilikuambia kama kitu ni ya mtoto si hapo. Si niliacha hapa ukikula kama mtoto amelala? Yes, ma'am. Usirudie hiyo tabia tena. Na juu ya hiyo you have to be punished. Ujue hautakula chips zenye nimekuja nazo. Abi, enda uoge ndio ukuje ukule. Mom, Elvis amenisha Atanifinyaa. Ati nini? Anakudanganya. Ni vile amefreji umenichona na umeninyima chipu. Kuja hapa Elvis. Nimesema ukuje. Anyway, sitaki kukuchapa leo. Ujue hiyo nimekufunza tu. Usiwahi rudia hiyo tabia tena. But may you know that nawapenda nyote. Na nyinyi ni watoto wangu. Na hakuna mwenye napendelea kuliko mwingine. But mom, umeninyima chipu. Ah, wena, kuja ukule. Acha siasa mingi. Tabia tena. Mjue next time sita waletea. Abi umefanya homework? Yeah. Kweni sasa. Santi ma. Karibu. Santi ma.